Tunaendelea. Mimi naendelea. Kwa majina ni kama wa Kisumu. Mimi ndio supplier wa umeme hii Nairobi. Na leo niko hapa Jakaranda. Nataka kuguza mada. Na leo tuko na mada mbili. Hii mada ya Gachagua. Mada ya Gachagua. Kutaka kuzungumza na Uhuru Megai Kenyatta. Tunaona sasa hizi Gachagua amechoka. Gachagua ameanza kuhangaika na stress kibao. Akiona sasa kama mdevali sasa hizi amepewa power kumshinda. Inamaanisha Gachagua ameanza kulambwa. Na ndiye amegundua yesi kingpin ya Wakikuyu. Na kugawa sasa hizi Gachagua sasa hizi penye amefikia. Bwana acha kuguza maneno. Gacha wewe bwana kimbikimbi sio nyamaze. Bwana kimbikimbi wacha. Penye sasa hizi imefikia. Tunaona kama Gachagua ile kuchoka amechoka nayo. Gachagua sasa hizi ni kama ule mnyako wa ICU. Gachagua sasa hizi anahangaika. Na kadi ya Gachagua. Omos bwana hapo kwa waje megage. Bwana killing. Kama yadi ya pele kuo watu wanarudi au. Bwana. Ikuje liko kela kajo ndo. Nasema sasa hizi Gachagua. Gachagua sasa hizi na kangamia. Akitembea jamaa kuna stress kibao. Kulingana na zile kondoo za aliiba za Uhuru Mwigai Kenyatta. Inafanya jamaa anahangaika. Kulingana na ile uwizi yenye alifundishwa na William Samoei Ruto, hakujua hizo laana zote zinaenda kwake. So tunaambia Gachagua, hizo kondoo zenye zinampigia kelele, hizo kondoo zenye zinamhangaisha, sasa hizi akisema Raila Molo Dinga ni mtu wa mganga, Raila Molo Dinga alipea Uhuru Mwigai dawa, sasa hizi sana anahangaika. Acha Gachagua zidi kukonda, ndio agundue hii Kenya iwezi kuwa yeye bila Raila Molo Dinga. Sasa hivi tunaona hiyo ikiendelea. Tunaona William Samoei Ruto amejazana na uongo kila county pa county. Uongo ndio ameleta Kisumu, ndio uongo anapeleka Siaya, ndio uongo sasa hata leo sasa hizi ako nayo Migori. William Samoei Ruto penye amefikia. Sisi wajinga. Na ikifika kwa heshima, mimi najua wewe hata mimi. Wewe hebu ende nyumbani. Mimi najua wewe hata mimi. Hebu ende nyumbani. Heshima ni two way traffic. Lazima uniheshimu ndio mimi nikuheshimu. Lakini sasa za hizi Gachagua anatembea. Na Kindiki akifunya sauti, Gachagua Ruto anapiga sound, Gachagua anapiga all stops, na Kindiki sasa hizo anafinya nini? Ko, ifinya anafinya. Anafinya nini? Mute. Anafinya sauti. Kindiki akifinya sauti. Badala afanye kazi, watu wetu wakikufa pale Sondu. Wao wamefurahia wakituhangaisha na promises. Tunataka kuambia William Samoei Ruto. Lazima uheshimu watu venye watu wamekuheshimu. Fanyia watu ile kitendo kulingana na manifesto yako. Si hata ukienda kwa ward, kila ward una promise 1 billion. 1 billion inatokea wapi? Malaysia. Hakuna venye budget kipigo ya 1 billion moja. Sasa ukienda pale Kisumu unatoa 1 billion. Homa Bay 1 billion. Leo umefika Migori 1 billion. Na bajeti mzima ilikuwa hiyo 1 billion. Hiyo pesa sasa hii imetokea wapi? Hiyo pesa imetokea wapi? Sasa hii ukiona ukiona bidii zenye amesema anaenda kufanya huko Nyanza. Inamaanisha basi Wakikuyu wametengwa sasa hizi. Wakikuyu akienda huko Kikuyu kazi yake ni kupenda soda na mkate. Akienda huko Wajaluo sasa hii anadanganya na simba damu. Anaweka street police station, anaweka mochari, ukikufa free, unapewa jeneza free. Sawa. Inamaanisha bidu zake za kupeana free, si bidu za maendeleo. Kwa hiyo machache, asanteni sana na Mungu awabariki.